Leo nasikia kunatengenezwa sheria, miujiza ikifanyika, tueleze madaktari wafanye hivi, idhibitishwe. Wewe utachunguza Yesu, utamuelewa wewe. Utachunguza Yesu, utamuelewa. Ukiweka kisu hizi, atafanya miujiza kwenye anga nyingine, kiwango kingine. Ukileta kisu hizi, hiji isonge, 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 isonge. Miracles, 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 miracles. Lord, He has risen from the dead, He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ, He is Lord. You are now. You are now. Amefufuka kifoni, you are now. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Mugatana. Mugatana mulikuwa hivi na Pastor Ezekiel. Mugatana ile wakati Pastor Ezekiel alikuwa yuazungushwa huku na huku, ulienda pale ukafanya uchunguzi na baadaye ukakuja kusema hakuna. Mugatana tena ndio wewe huyu hapa na sheria zako. Makanisa yatolewe tax. Misikiti sijasikia mambo kama hiyo. Tempo sijasikia mambo kama hiyo. Waganga sijasikia kazi kama hizo. Na waganga wenyewe wanapewa license ya kukunyisha watu damu za ng'ombe. Eh? Ya kwenda unachukua unga unaenda sijui unaweka wapi. Ndiye tu ugange vile vitu vinakusumbua. Posters ziko kila mahali, kila kona. Unataka mganga wa mapenzi, ndoa yako imeharibika, vitu vyako vimeibiwa, unataka kugangwa kazi, utafutue kazi. Posters ziko kila mahali, wameka mpaka makazi. Hakuna mtu hata mmoja. Hakuna mtu hata mmoja kwa serikali ankuja akasema hawa waganga washikwe, watozwe ushuru, wafanywe sijui nini. Kile kiko akilini mwenu ni makanisa. Yaani pesa zote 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 mwataka mwataka mzitoe kwa kanisa. Mbona? Kwa nini? Tunataka kujua. Yaani Yesu mmeona ni kama kabumbu. Yaani Yesu amekuwa mpira wa kabumbu. Amekuwa Chelsea na Manchester. Yaani anarushwa kule, anagongwa huku, anaingizwa, anawekwa goal. Yaani mnatafuta kuweka goal. Mnatafuta kuweka goal kwa ministry ya Mungu. On top of that mnamchunguza. Yaani nyinyi mko na akili ya kwamba mnataka kuingia ndani ndani mjue vile jinsi Yesu anaoperate. Mtawezana? Mtawezana? Spiritual world, unless uko kwa ile spiritual world, you cannot make it. Na hivi sasa kama mmeamua sasa kupigana na kanisa, ole wenu, ole wenu, manake uwezi utapigana na mtu binafsi kama mapasta zonyo wako. Utapigana na wao face to face, utaenda na wao kule mpigane hivyo. Lakini ikifika ni story na mambo ya Mungu, story na sadaka za Mungu, ambazo hizo sadaka zinaenda kusaidia mtu fulani, mama fulani hana mbele wala nyuma. Yule mama anaenda kusaidiwa, at least yeye na boma yake anaenda kusaidiwa. Wewe ndio huyo, watafuta jinsi utamaliza huyo ambaye anaenda kusaidia yule mama. Kama si laana watafuta ni nini? Pastor Ezekiel alizidi akasema mtu yeyote ambaye analiguza kanisa, ofisi yake iende, maisha yake yasonge yakiendaga, na asiwe ipata amani
hapa duniani na asiwahi ona at least lepe la mafanikio katika maisha yake. Ukisikia mtumishi wa Mungu anaongea maneno kama haya very bitterly, uogopi, ushtuki na uone kama hiyo ni anything important. I'll think twice kufikiria, hey, kwa nini mtumishi wa Mungu kaongea maneno kama haya? Maanake yuajua ni nini baina yake Mungu na yule yuko katikati. Yule maskini ohai, yule ambaye hajiwezi, wale watoto ambao hawakuli. Tana River nakumbuka alikuja Tana River akawapatia vyakula huko, akafanya vitu hapo mpaka kila mtu akafurahia. Wewe ndio huyo kigeugeu. Mwataka kuwaweka chini. Jamani, mimi naomba watu wafikirie mara ya pili. Manake jicho la Mungu laona, laona inside. Na kumbukeni judgment ni hapa hapa, malipo ni hapa hapa duniani. Tumeona wengi wankuja, wakaenda, wankuja, wakaenda. Chunga usio moja wao jamani. Kweli ya kuonana usio kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on, ndiposa napo post video related na injili, utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.